today we received a blessing from God after the release of the KCPE exam 2020-21 by the cabinet secretary. We realized that our candidates worked very hard, and we were able to score a mean score of 401.54. We had 56 candidates sitting for the exam, and out of the 56, that is 7 candidates scored over 400 marks. The leading scoring 416, and the last candidate scoring 383. So we are so happy because this is actually an improvement from the previous exam. Pian Cherop, niko na 416, nashukuru director, walimu na wazazi kwa kunisomesha, na pia walimu kwa kunifunza. Nikiwa mkubwa nataka nipe daktari. Jina naitwa Cedric Mugo. Kwa pata 412 marks. Kini nisaidia kupita. Yani nisaidia kupita ilikuwa determination hardwa. Pia Mungu alinisaidia na walimu alinisaidia kufunza hadi tukapita. Tunasema asante kwa kazi zao. Kwa director tunasema asante kwa shule nilianzisha na tumepita. Kwa nilikuwa mkubwa ningependa kuwa daktari. Na ningependa kwenda shule ya masino haya. Nilikuwa na 336 marks. Lakini sasa niko na 412. Walimu walinisaidia sana. Ha, mwaka nimepita na nasema asante sana. Thank you.